Ni msimu wa mavuno ya vuli. Kila asubuhi kwa miezi kadhaa ijayo, wanavijiji watakuja katika mashamba haya kuchuma karafuu kuanzia chini hadi juu. Maisha ya wengi hapa hutegemea karafuu. Wamekuwa wakifanya shughuli hii kwa vizazi vingi tangu zao hili lilipoletwa kisiwani hapa karibu miaka 200 iliyopita. Lakini ushindani wa biashara kutoka bara Asia, bei katika soko la kimataifa zimeporomoka. Na kwa sababu serikali inadhibiti biashara ya karafuu, wakulima wanadhani inabidi iwasaidie zaidi. Tumeiomba serikali kwa ujumla saizi iweze kutupa mikopo ili tuimarishe miche ya mikarafuu, tuimarishe zao letu vizuri, tusafishe mashamba yetu, na hiyo mikopo inapotupa isitupe kwa vikwazo vigumu. Uchumaji wa karafuu ni shughuli nzito. Mara baada ya kuzichambua, karafuu huachwa kukauka juani kwa takriban siku 3, huku marashi yake yakisambaa kisiwa kizima. Baada ya karafuu kuchumwa huletwa hapa. Hiki ni moja kati ya vituo vinavyomilikiwa na serikali vya ununuzi. Tathmini ya haraka ya ubora hufanywa, halafu karafuu hupimwa kabla ya mkulima kupewa malipo yake. Ni marufuku kwa wakulima kuuza mazao yao nje ya vituo vya serikali. Ni kosa la kisheria kufanya hivyo, linaloweza kuwa na adhabu ya kifungo gerezani. Vizuizi vya barabarani kama hiki ni jambo la kawaida kuliona kipindi hiki cha mavuno. Mamlaka zinataka kuhakikisha kuwa karafuu haitolewi kimagendo. 80% tunakupa wewe katika bei, sisi tunabakia na 20%. 20% ile ile tukukopeshe wewe kwa kuliendeleza shamba, halafu 20% hiyo tukupe na mkopo wa kuweza kuhudumia zao lako. Wanaosafirisha magendo, kitu kinachokingine kinachowafanya kule ni ile bei wanauzia, lakini pamoja ile bei haina faida, lakini kinachowapa faida wao ni bidhaa wanazoziingiza baada ya kuuza karafuu kule nchi za jirani. Serikali inasema panda shuka ya bei za soko ndio sababu na kuwa bei zitatengemaa tu. Lakini je, wakulima wana mtazamo kama huo? Huku utalii ukianza kuleta pato kubwa la fedha za kigeni, wakulima wa karafuu wana imani kuwa hawatalazimika kufanya uamuzi mkubwa kuhakikisha mustakabali wao. Salim Kikeke, BBC, Pemba.